maneno ya BBI. Lazima pia tujiulize hii BBI inatupeleka wapi. Kwanza hata tuseme BBI iko sawa sawa. Na mimi sipiganagi naye kwa sababu nasema 80% iko sawa. Kila Mkenya najua kuna tofauti. It is true that Assemblies 13 peke yake ndio walipata ile bill ambayo ilikuwa inatakikana kupitishwa. Ndio imeshikilia. Hata tukifanya namna gani, serikali ndio itakuwa na agent huko ndani. Presiding officer atakuwa ni wa serikali. Kwa hivyo hii ni vita ambayo imeamuliwa. Hata mkitoka nyinyi wote hapa muende mpige no. Wale wako ndani wana mark ni hawa. Mkitoka jioni ndio watabaki na hizo madebe. Watahesabu no ni ngapi, waongezee yes iwe mingi. Kwa hivyo hii ni vita ambayo tayari wameshinda. Na kwa hivyo hata kupigana tunasema no, unasema nini? Tunasema no kweli kitaka kuforce this BBI down our throat ambaye imekuwa na its way or the highway. They are still forcing this BBI to us. Na hata kama tumepata haya maneno yote, na ujue bunge hakuna kitu itaamua.